Kwa jina ninaitwa Yusuf Hassan Omar. Jana usiku katika makazi ya walimu, majangili waliweza kutuingilia, ambapo walikuwa wamebeba silaha kali kali. Milio ya risasi ilisikika kila upande. Ndani ya nyumba walijaribu kuingia. Ilikuwa saa ngapi? Vyema sana, masaa yenyewe ni saa 7:30 hivi. Pindi tu majangili walipoingia, mimi nilikuwa usingizini, usingizi wa pono. Niliposikia mlango kipigwa, nikasikia mtu akiongea, "Fungua mlango," kwa sauti ya juu sana, lugha ya Kisomali. Hapo nilipojua kama hii si lugha ya kawaida, huyu mtu alijaribu kulazimisha, nilikimbilia mlangoni. Nikashika ule mlango vizuri sana kuweza kukaribiliana na hao watu. Mwenzangu pia alikuwa amelala usingizini, nikamwamsha. Nikamwambia, "Pia wewe njoo tusaidiane hapa." Tulikuwa watu wawili. Na jumba lingine kulikuwa na walimu wanne wakilala pale. Ambapo hao sasa wawili waliweza kutoka na madirishani. Waliosalia wakajaribu kujificha na pazia. Majangili wakapiga mlango risasi, wakauvunja na wakaingia ndani. Kuingia ndani pale wakawa wamechukua wale walimu wawili na kuanza kuadhibu vikali. Walipopiga wakawapiga walimu wao, wakapiga kelele sana, yani unyende kwa maumivu. Baadaye wakawachukua na wakapita kwa barabara vichochoroni hivi, wakapanda njia ya juu na wakaenda wakatokomea gizani, hawakujulikana wameenda pale gani. Saizi kusema kweli, yani nahisi vibaya sana. Kwanza kabisa masomo yenyewe yaliharibika leo, watoto wa kusoma pili, walimu wenzangu wale tulikuwa na wao, yani nasikia mbaya kwa sababu watu tulikuwa tukishirikiana pamoja, tukifunza pamoja, kwa hivyo kulikuwa na urafiki wa hali ya juu sana. Sasa kusikia wenzetu wameenda ama wamechukuliwa na tujui hatima ni gani, nahisi kana kwamba mambo hayakuwa sawa kabisa. Hao inaweza kuwa ni majangili wa kawaida ama wale wasumbufu ambao wanasumbua nchi yetu. Labda inaweza kuwa ni Al-Shabaab. Maana mwenzangu namna alisema alipotoka nje, namna kujinasua katika hatari, alikutana na mmoja lakini hakuwa amemwona, amejifunga macho, akabakisha macho peke yake. Vyema sana, mimi nimetoka Tana River. Pia saizi naona ambapo walimu wengi sana walipiga simu, wakilalamika, wakitupa pole, ambapo kwa hali hiyo hiyo ambayo iliyopata wale wa mbele yetu yaliyowapata. Kwa hivyo hao wengine pia nao sioni wakikaa, kwa sababu wenzangu wameenda kule, ambapo hata mimi nilikuwa kule nikaona nirudi, kuna vitu muhimu nilisahau, ambapo nimekuja kuchukua, pia mimi narudi kule. Huko ni barabara ambapo tunaelekea nyumbani. Katika hali ya usalama imedorora, ulinzi hakuna. Pia hawa wananchi ama hawa wakimbizi waliokuwa area hii maeneo haya, hao nilikuwa nawaomba wafanye uchunguzi kwa mtu yote yule ambaye asiyejulikana, wafanye nyumba kumi, uchunguzi wa nyumba kumi, ambapo unaweza saidia. Ukiona mtu yote yule ameingia kwa nyumba hajulikani, unatakikana uripoti masuala hayo kwa saa 7 ambapo majangili waliingia. Tukakaa tukaingia vichakani kulala ukichakani. Walikuja saa 10 ambapo masaa yenyewe yalikuwa yamekwisha, hata maadui wenyewe walikuwa wamefika mbali sana. Na polisi yenyewe walipokuja, badala wawafate, wanakaa kutuuliza maswali mengi. Walibeba nini? Walikuwa wapi? Walikuwa wanafanya nini? Wanakaa rangi gani? Hao maswali yote ambayo hayasaidi. Kama wangewafuata ile barabara wameenda nao, wangewapata. Na baada hapo waliturejesha tena wapi? Katika polisi, kikao chao kule polisi. Sasa hapo ambapo watu tulifika pale, tena ni maswali mengine tena kuandikisha statement. Kumbe wenzetu pia wanaendelea kutokomea. Ni kupoteza muda.
hawa watu polisi nitakana wakifika tu jambo likishatendeka wanahitajika kulifuatilia mara hiyo hiyo, ndio sababu wangeweza kuwa nasua kutoka mikononi mwa maadui. Lakini wao wanafanya ugoigoi kujivuta kwa sababu yani hawajitolei katika kazi yao polisi. Kwa maoni yangu, kwa sababu kuna wawili walikuwa katika mlango wetu na wawili mmoja alikuwa kaa sentry pale amesimama akichukia wale wengine, kwa hivyo hawa watu yaweza pasokuwa wanne au watano. Idadi kamili ni wanne na watano, kwa sababu lakini hakuna mtu anajua idadi kamili ya watu.